Ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kimkakati wa kujadili utekelezaji wa bajeti ya wizara hiyo ya mwaka wa fedha 2019-2020 ulioshirikisha taasisi zote 6 za wizara hiyo. Profesa Gabriel amezitaka taasisi hizo kuhakikisha zinafanya kazi kwa tija na kwamba mwaka ujao wa fedha kuna kuwepo na mabadiliko ya dhati kwa kutoa huduma bora kwa wateja, huduma za kimkakati kwa kuweka utaratibu ambao wateja watawasiliana kwa masaa 24 pamoja na kuhakikisha wanaboresha ukusanyaji wa maduhuri na kutoa gawio kwa serikali ifikapo mwisho mwaka. Kuboresha ukusanyaji wa maduhuli na kutoa gawio kwa serikali. Kwa hiyo tumeongea, tumejipanga na kuelezana kiasi kwamba taasisi zetu zote 6 zijipange na kujipambanua, na wenye vitu wa bodi nimewaelekeza hivyo wasimamie hilo, ili tunapofika mwisho wa mwaka wa fedha au kabla ya kufika mwaka wa mwisho wa fedha 2019-2020, basi waziri wetu waweze kukabidhi gawio la wizara yetu kupitia taasisi zetu 6. Aidha, amewataka watendaji hao kutambua kuwa rasilimali iliyopo kwenye sekta ya mifugo na uvuvi ni muhimu katika kuchangia kukuza uchumi wa nchi, hivyo wanapaswa kutokomeza migogoro iliyopo ili kuhakikisha wanafuga kwa tija na kuunga mkono dhana ya viwanda na kuhakikisha mnyororo wa thamani kwenye mifugo unakuwa na matokeo chanya ya uchumi. Kwa mwaka wa fedha ujao 2019-2020 hakuna kufanya kazi kwa mazoea, ndio hasa lengo. Tunataka mabadiliko ya dhati yaonekane, wateja wahudumiwe vizuri na wamejipanga vizuri, na tumeelekezana mikakati ya kutoa huduma bora kwa mteja, strategic customer care, mteja wa ndani na mteja wa nje. Na utekelezaji huo haumaanishi kwamba kila kitu kinahitaji fedha. Tumejipanga, tumeelezana. Kwa sababu kwa mfano kujibu barua ya mteja inahitaji fedha, ni kujibu tu. Umuhimu wa sekta ya mifugo na uvuvi unajidhihirisha katika kuchangia uchumi wa taifa, lishe bora na ajira katika ngazi ya familia. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam. Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote, wakati wowote.